Ripoti ya leo. Ripoti ya leo. Siku njema kabisa msikilizaji na tulivu sana. Karibu sana katika ripoti ya leo ndani ya jioni ya leo ya EFM. Leo tunasogea mbele zaidi katika mkasa ambao tunao katika msimu huu wa mpendwa wetu rafiki anaitwa Zamda. Yes. Na kuna mahali tulikuwa tumeishia siku ya jana. Katika msimu huu tuna mkasa mzuri wa kipekee sana wa ndugu yetu mpendwa anaitwa Zamda. Zamda ni binti, anatueleza mengi katika safari ya maisha. Lakini kubwa zaidi anatueleza kwa sasa hivi yuko njia panda. Zamda anasema maisha ambayo anaishi nyumbani sio maisha mazuri kivyo, yani ni maisha ya kulelewa na mama peke yake. Na anasema sisi tuko watatu na kila mtoto ana baba yake. Kwa hiyo nguvu kila kitu ni mama ndicho ndiye pekee anayepambana. Zamda anasema nimepata ndugu. Huyo ndugu amenitafuta na ananiambia sitaki kuishi maisha haya kwa sababu babangu alishanitambua. Japo mama amekuwa akinificha, lakini anataka anifikishe mahali. Na Zamda anasema mimi sisome shule nzuri. Hilo lazima nilizungumze kwa sababu shule nayo soma ni shule ambayo ni hizi shule tu ambazo sio bora sana. Ni shule japo sio shule zile bora. Kuna maneno ambayo rafiki yangu ameyazungumza ni kweli. Yaani naweza nikakaa wiki mbili au zaidi nikingoja mama apambane nipate ada niendelee na masomo. Yaani huioni kesho yako iliyo njema katika masomo. Na Zamda anasema mimi napenda kusoma. Katika vitu unapenda, napenda sana kusoma. Zamda anasema natamani kuyafanya yale ambayo mama anataka. Lakini naangalia nitakapoambatana na mama ni kweli. Nitakapomsikiliza mama ni kweli. Lakini kama ndugu zangu wapo wanataka kunisomesha, shida ni nini? Yaani kwa nini mimi nikatae? Zamda anasema ni muda wangu wa kutumia akili yangu ya ziada kupima na kupima na kupima na kuchuja na kuchuja. Zamda anasema maneno ambayo huyu shangazi ananiambia. Ananiambia Zamda, mtu masikini ni ngumu sana kupenya kufika kwenye ndoto zake. Katika watu 10 masikini wanaofanikiwa ni wachache sana. Lakini kama Zamda utasoma shule nzuri, bora, English yako ikawa bora, inakurahisishia hata maisha yako ya mbeleni. Utaenda chuo bora, utatoka hapo ukiwa umefanya vizuri. Taaluma yako itakuwa inahitajika kwenye jamii. Lakini maisha unayoishi, unaona kuna ndoto za kufika hizo level? Zamda anasema moyoni mwangu naona hakuna hizo ndoto. Zamda anasema nimeambiwa mengi sana na ushangazi. Ameniambia mengi. Na akaniambia una nafasi ya kubadilisha maisha yako. Hata baba yako ambaye amepumzika aone hatua zako zilizo njema. Wenzako hawaishi maisha haya. Yaani ndugu zangu ambao ni upande wa baba wako nje, wanaendelea kusoma level za juu kabisa za kielimu. Na akiniambia mwisho wa siku utaungana na mamako, utaanza kuuza mitumba. Na wewe utaishia kupata mwanaume huyu, kupata mwanaume huyu, utakuwa na watoto kama vile mamako alivyo. Zamda anasema shangazi anataka nimpe majibu. Fomu imeshajazwa. Yaani kila kitu kiko tayari. Yaani ni mimi kusema ndio. Yaani nikisema ndio ina maana imetiki moja kwa moja, mimi naenda shule. Zamda anasema nilimtazama shangazi nikamwambia nampenda sana mama. Kwa sababu yeye amekuwa ni kila kitu kwenye maisha yetu, mimi pamoja na wadogo zangu. Lakini kwa kitu ambacho unataka nikifanye nitamuumiza mama. Na mama akiumia anaumia vibaya sana. Lakini pia natamani kusoma. Natamani nije niwasaidie ndugu zangu na hata mama pia. Shangazi akaniambia kama una mawazo hayo ya kusaidia mama yako atoke kwenye maisha haya, mwisho wa siku atapata TB kule, kila siku anaanika na mitumba, utawasaidia wadogo zako pia.
lazima ufanye maamuzi. Maamuzi ambayo yataitengeneza kesho yako iliyo njema. Zamda anasema, nilimwambia shangazi, nimekubali kupelekwa huko shule. Nitaenda kusoma kwenye hiyo shule. Akaniambia vizuri. Nimefurahi sana. Zamda anasema shangazi alifurahi. Mpaka machozi ya furaha yalimtoka katika mboni za macho yake. Akasema, jamani, ndugu yangu apumzike mahali pema peponi. Leo nimeanza kutimiza ndoto alizotamani kwa watoto wake wote. Wewe tu ndo ulikuwa umesaulika. Angalia leo maneno ambayo akaanza kumwambia ndugu yake ambaye ameshatangulia mbele yake, akimuita kwa majina yake. Leo binti yako amesema ndio, tunaanza maisha mapya. Nitamleta kuone huko ulikopumzika kabla ya kwenda shule. Ahadi yangu naanza kuitimiza. Uendelee kupumzika kwa amani, ndugu yangu. Huku akiwa anatazama picha ambayo alikuwa ameibeba aje anionyeshe. Zamda anasema shangazi akaniambia, usiogope changamoto ambazo utakutana nazo kwa upande wa mamako. Unachotakiwa kuangalia wewe ni kufocus katika ndoto ulizo nazo. Hiyo tu ndo inatosha. Utaambiwa mengi, lakini simama katika kuifikia ndoto yako. Nikamwambia sawa. Mazungumzo yetu yalikuwa serious sana. Na Zamda anasema basi ndipo nilipotoka. Na kama nimetoka hapa nimeachana na huyu shangazi, na maana mimi natakiwa kwenda kuzungumza na mama nimwambie ukweli. Na shangazi aliniambia wakati umefika, kwa sababu wenzako walishatangulia, wako kule wameanza masomo. Hii ni shule bora. Watu wameshafika huko mapema. Kwa hiyo natakiwa nianze maandalizi. Na alisema kila kitu kuhusu maandalizi kiko juu yake. Na aliniambia, yani ile siku tumezungumza, kesho siku inayofuata, kesho yake ni siku kufanya shopping vitu muhimu. Na siku inayofuata ni moja kwa moja mimi nitaenda shule. Zamda anasema nikiwa njiani najiuliza nitaanzia wapi kuzungumza na mama. Nitamwambia mama nini kuhusiana na hiki? Wapi taanzia? Lakini Zamda anasema ninapoyatafakari hayo nakumbuka vitu ambavyo shangazi ameniambia. Utazidi kuendelea kumpendeza mama yako, na ili hali unaona maisha yamekuwa tight sana na wewe una ndoto, utawezaje kufikia ndoto zako kwa mazingira haya ya maisha? Kiukweli nimeshaamua, yani haya ni maamuzi ambayo tayari nimeshaamua. Nilipata muda wa kuzungumza na mama, nilimwomba mama nipe muda tuzungumze naye. Na mama akasema kuna nini? Nikamwambia ni jambo tu mama la kawaida tu. Basi tuliketi na mama, na mimi nilimueleza mama maneno haya. Nilimwambia mama nakupenda sana. Nakupenda sana mama. Mama akatabasamu. Akaniambia najua. Nehe, unataka kuniomba nini? Sentensi yako nakupenda mama lazima iambatane. Unataka pesa? Pesa ya nini? Na kati unajua niko katika mchakato sasa hivi wa kujazia kibubu changu. Na mama akaniambia, rafiki yangu ameniambia kuna shule nzuri lakini gharama yake ni ndogo. Pengine unataka kuniuliza hayo mwanangu. Shule umeshapata? Umepata shule? Na mimi ndo nilikuwa katika ngwe ya mwisho kabisa kukamilisha. Shule nzuri na kila kitu kitakuwa sawa. Nikamwambia mama asante. Kuna shule ambazo awali tulikuwa tumeshazungumza lakini gharama zake zikawa ni kubwa kidogo. Kwa hiyo mama akasema lazima tutafute ambayo inaweza ikawa na nafuu ambayo tunaweza tukaweza kulipa, kwa sababu niko na wadogo zangu na lazima nikubali hilo kwa sababu ya mazingira ambayo tunaishi. Nikamwambia mama ni shule gani hii? Mama akanitajia shule moja, sitaweza kuitaja kwa majina, lakini shule ambayo mimi naifahamu.
yani sio shule nzuri. Na hata ufaulu wa watu pia yani ni tupu kabisa. Yani ni ile kwamba na mimi taonekana nimesoma, nimefika level hizo lakini sitakuwa na muendelezo mzuri kielimu. Kwa sio shule nzuri. Lakini sijajua mama ameshoishika vipi, sijui. Labda kutokana na maisha ambayo tunaishi. Lakini mimi nikamwambia mama, mama, kuna kitu natamani tuongee. Mama akasema nakusikiliza. Kitu gani? Nikamwambia mama, mama, nimewaza sana kuhusu maisha ambayo tunaishi mama. Nimewaza jinsi ambavyo mama unapambana. Nimeona mama lazima na mimi nifanye kitu. Mama akasema usiniambie kwamba kwa sababu ya changamoto tunazopitia, kwa sababu ya kukusanya pesa kidogo kidogo uone kwamba shule haina maana. Sitaki kabisa kusikia, ishia hapo hapo. Nilisha kwambia mimi ni mama yako. Nitapambana mpaka tone la mwisho. Na sitaki mtu yoyote hapa anione mimi huruma. Huo ni wajibu wangu. Lazima nipambane kwa ajili ya watoto wangu. Lazima. Kwa hiyo sitaki kusikia sentensi kwamba tuungane tuanze kwenda kuuza mitumba. Sitaki. Maisha ambayo nimeishi mimi sitaki binti yangu yoyote aishi. Kwa hiyo hizo habari sitaki kusikia. Mama akahisi ndo kitu ambacho ndio kumwambia. Nikamwambia pana mama. Mama, nimekubali ofa ya shangazi ya kwenda kusoma. Zamda anasema nilipomwambia mama, yani mama kama alipata na mshtuko. Na akaniambia unasema? Nikamwambia ndio mama. Nimekubali ofa ya shangazi ya kwenda kusoma. Mama, shangazi ananipeleka shule bora Tanzania. Shangazi anataka mimi nisome na nije niwe mtu. Kama hao ni kama hii ni hao ni ndugu zangu. Kama huyu ni shangazi yangu. Na baba yangu alinitambua hata kama kuniona, na akatoa maagizo mimi nipewe support kama watoto wake wengine ambao wanafanyiwa. Mama, mimi siwezi kuikataa hiyo ofa. Umeshapambana na mimi sana. Ni muda wa mimi kuhakikisha ndugu zangu na wao wanafanya kitu kwangu. Mama, hakuna sababu ya kukataa hiyo ofa. Kwa nini tukatae ofa na kati sisi ni maskini? Uwezi ukasema mama sisi sio maskini. Sisi ni maskini mama. Na hii ni familia ambayo ina uwezo. Nakumbuka sana siku hii. Zamda anasema katika siku nazikumbuka kwenye maisha yangu, hii pia naikumbuka sana. Kwa sababu mama akaniuliza, ni lini tena ulikutana na huyo mama? Ni lini tena mwanangu? Kwa nini unakutana naye kwa siri? Kwa nini uniambii mimi mamako? Si ulishaniahidi kwamba utakuwa unanieleza kila kitu? Nikamwambia mama, sio kukutana naye kwa siri. Mimi mwenyewe nimekaa mama, nimefikiria, nimeona kwamba sio jambo baya. Mama, mimi siwezi kuendelea kuwaza maisha mlioishi nyuma. Mimi ninachotaka ni support. Na kama mimi sitaenda kuishi kwake, mimi naenda kuishi shule. Mama, kuna shida gani? Zamda anasema mama alipiga mayowe, yani mayowe yale. Akaniambia, kwa hiyo vitu vyote ambavyo mimi nilikuwa nafanya kwako, sasa hivi umeviona ni vidhaifu. Kazi ninayoifanya kwa ajili yenu, wewe unaona ni vidhaifu. Shule ambayo nimekutafutia, unajua shule nimeitafutaje? Unajua jinsi ambavyo nakupambania? Shule ambayo mimi nataka nikupeleka, unaona sio shule bora. Zamda, kama una akili una. Na kama una akili, una akili tu. Mimi nataka usome. Sio hao wanataka wewe usome. Mimi mamako ndio nataka wewe usome. Wale wanakujua wewe Zamda. Wanakujua kwa kipi Zamda? Wewe wamekuja kukutafuta una umri gani? Miaka yote niko na wewe. Kwa mvua kwa jua. Kwa nini leo unione mimi ni mama dhaifu nisiyoweza kukufikisha katika ndoto zako? Mwanangu, usifanye hivyo.
mimi niko tayari tuuze nyumba tukapange ili nikutimizie ndoto zako. Sio wewe kwenda kwa watu ambao hawajawahi kuwa msada kwako. Zamda anasema, yani sasa hivi siwezi kuelewa chochote, hakuna kinachoweza kuniingia akilini. Nilimwambia mama, hii nyumba umejenga kwa miaka mingapi? Nyumba hii mama umejenga kwa miaka mingapi? Na mpaka leo nyumba bado haijaisha. Ukiuza nyumba kwa ajili ya mimi kulipa elimu, halafu nyinyi mtaishi wapi? Mtaenda kuishi kwenye nyumba ya kupanga? Mtalipa hizo kodi kwa misemo mingapi? Hapana mama. Njia bora ambayo mimi nimeiona ni hii mama. Ni mimi kukubali hiyo offer. Mama, mimi kwenda kusoma kwenye ile shule ni muujiza. Siwezi kukataa hiyo offer mama. Siwezi. Kwa mara nyingine nilimuona mama akilia sana. Na mimi sio napenda nimuone mama analia kwa ajili yangu. Nakumbuka mdogo wangu anayenifuata akaniambia, unamuumiza tena mama. Ni nini tena? Mama akamwambia, dadako anaenda kukutana na ndugu yake kwa siri. Haniambii mimi. Siku zile alisemaje? Si alisema kwamba mimi nimsamehe na hicho kitu hakitajirudia. Kumbe ananing'onga. Alafu ana mpango, anaenda kuonana naye na wameshafikia maafikiano. Dadako anasema amekubali ofa ndugu yake. Hivi kweli unataka kuniacha kwenda kukubaliana na matakwa ya shangazi yako? Unamjua yule shangazi vizuri? Zamda anasema, mimi nikaona mama anaongea tu, haya ni magomvi yao. Halafu ni mambo ambayo yamepita. Mimi na experience ya maisha ambayo tumeishi hapa, naona kabisa sioni kesho iliyo nzuri kwangu. Naona katika harakati za kufikia ndoto zangu kuna vitu vimekwama. Nahitaji support kabisa. Zamda anasema, sentesi yangu iliibua vita. Kwa sababu mama alipigia simu ndugu zake, alipigia simu marafiki zake. Nakumbuka kesho yake tu watu wakawa wamekuja hapa ambao ni ndugu za mama, wachache wako karibu na mama na rafiki yake moja wa karibu sana na mama, wakaja kuzungumza na mimi kuniweka kikao. Nakumbuka mimi niliwaambia, siwezi kukataa hii offer. Siwezi. Najua mama anaweza akawa ana jazba kwa sababu anaona ni kitu kibaya, lakini kwangu mimi sioni kama ni kitu kibaya. Na nikamwambia, mimi ni mtu mzima. Najua kabisa hawa watu hawakuwahi kunitunza mimi. Hawakujua niko wapi. Sijawahi kuona sabuni wala chochote, najua. Lakini ofa walioileta siwezi kuikataa. Siwezi kukataa hiyo nafasi. Siwezi kuendelea kuona mamangu anaendelea kuishi maisha haya na wadogo zangu. Halafu mimi nikatie ofa eti kwa sababu kuna maisha huko nyuma yalipita. Mimi sitaki kujua. Mimi naikubali ofa walionipa. Na wakaniambia, unajuaje dhamira yake ya moyoni? Unajuaje ana mipango gani? Watu ambao walisa kukataa wewe ingali ukiwa tumboni, na huyo shangazi ndio alikuwa kipaumbele, mimba itolewe kwa nguvu, na bila mama yako kukimbia, ina maana wewe usingekuwepo hapa duniani. Hii sentensi alizungumza ndugu yake mama. Nikamwambia, mimi sitaki kujua ya siku za nyuma. Nachojua Mungu tu alitaka niwepo. Hilo tu ndo unalojua. Mungu alitaka niwepo. Na ndio maana niko hapa, kwa sababu Mungu ametaka niwepo. Kusema mama alikimbia, ilikuwaje? Mimi sikuwepo. Ila sasa hivi nasema ni kwa sababu Mungu alitaka niwepo. Alimpa ujasiri mama akafanya hivyo. Lakini siwezi kubadilisha msimamo wangu na maamuzi yangu ambao naamini ni sahihi. Zamda anasema, ndugu zangu, rafiki wa mama, wakasema huyu kasha pandwa sumu. Yani nimesha pandwa sumu na huyu shangazi. Amenitamanisha vitu vingi.
ambavyo tayari vimesha hamisha akili yangu na maisha ambayo tunaishi hapa nyumbani ya kuungaunga. Eh, yani maisha shida shida, labda wanaona kama mimi nataka kuyakimbia ya maisha kwa sababu ya njaa kali. Zamda anasema mama aliniambia kama nitaondoka, nitaondoka na kwenda kwa huyo shangazi kuikubali ofa ya shangazi. Siku nitakapo nyanyua mguu wangu hapa nyumbani na kwenda kwa huyo shangazi anakotaka kunipeleka shule. Basi mama aliniambia siku hiyo nifute kwenye akili yangu, kwenye kumbukumbu zangu, kama nilishawahi kuwa na mama kama yeye. Akaniambia usinijue, na sio mimi tu, hata ndugu zako. Nenda kwa hao ambao unaona ni ndugu zako walio bora, lakini kwangu mimi utakaponyanyua mguu hapo, nyanyua na kila kitu cha kwako kinachokuhusu. Futa kabisa kama una mama kama mimi. Na mama aliyazungumza maneno haya akiwa yupo na ndugu zake. Ninazungumza haya mbele yenu, mbele yenu. Ardhi nimekanyaga na inasikia, mbingu hizi na zinasikia. Utakaponyanyua huu mguu na kukataa matakwa yangu, hata nisikie umekufa, sitakuja kwenye msiba wako, maana nimefuta. Sina mtoto mimi anaitwa Zamda, sina. Rafiki yake moja alimwambia mama, alimwambia mama, mama Zamda usiseme hivyo. Huyu bado mtoto mdogo, akili yake haijawa machua. Usimtamkie maneno haya. Akasema haijalishi, siku atakapokuja kuwa mkubwa kwenye ukubwa ambao mnasemea nyinyi, atakuwa na utashi wa kuyatambua mambo. Atajihukumu kwa maamuzi aliyoyafanya kuniumiza mimi mama yake. Anajifanya kama haelewi, lakini nimeshamwambia mateso watu hawa walionipitisha. Yeye anachosikiliza, anasikiliza upande wa pili kwa sababu ameona mali. Amedanganywa. Anasema shule ambayo shangazi yake kamtafutia ni shule bora. Mimi mama yake ambaye nimeanza kupambana naye toka akiwa vidudu, leo ananiambia shule hizo ina maana hazijawahi kuwa bora kwake. Na hapa anajua kusoma, anajua kuandika, anajua kujieleza, amekuwa na ujasiri mpaka wa kunijibu mimi hivyo. Zamda anasema nani anafurahishwa na kutamkiwa maneno kama haya na mama yake mzazi. Hayakunipendeza. Nilijisikia vibaya. Anakumbuka ndugu wa mama wakasema, unaona maneno ambayo mamako anatamka? Unasikia maneno ambayo mamako anatamka? Ni kweli Zamda utanyanyua mguu hapa uondoke kwa maneno ambayo mamako amekwambia? Hivi unajua hii ni laana hii mamako anakutamkia? Na laana ya mamako lazima itakupata. Unajua kwa sababu gani laana itakupata hii? Kwa sababu moyo wa mamako umeumia. Usitake kujitafutia mabalaa Zamda. Maisha haya ni maisha ambayo unaishi siku zote. Mkipata mnakula, mkikosa mnalala, ni maisha yenu. Zamda hujai kuishi maisha tofauti na hapa nyumbani. Shule ndo hizi hizi ambazo mamako amekuwa anakupambania siku zote. Kwa nini leo utaki kwenda maisha mengine Zamda? Tena maisha ambayo mamako hayajabariki. Kama mamako analijua kwamba familia yenu ni familia maisha bora, maisha safi, familia baba yako wana magari, wana nini, kwa haso walizopitia, siangesema niende hata kuomba hata shilingi fulani msaidie binti yangu? Hujawahi kumuona mamako anaenda? Kama mamako ameshaona hao watu sio wazuri, kwa nini wewe uone wazuri? Kwa sababu ya kupeleka kwenye hiyo shule ambayo ni shule bora Tanzania? Au ni kwa sababu wana mali, unajua utakula vizuri, utavaa vizuri, utakuwa ni mtu fulani? Aliyekwambia mama yako hawezi kukufikisha kwenye ndoto ni nani? Maskini wangapi? Maskini wangapi wamesomesha watoto zao wamekuwa watu fulani? Haya ndugu zangu wa upande wa mama walizungumza na marafiki wa mama. Zamda anasema
ninayasikia, yanaingia, yananipa uchungu. Lakini haitabadilisha ukweli, yani haya maneno hayawezi badilisha ukweli kwamba maisha yetu ni magumu. Na ofa ni ofa kubwa mimi kwenda kusoma. Kwa hiyo ndugu upande wa mama na rafiki wa mama wananizima kwa maneno makali, kwa maneno makali kweli kweli. Yani wananizima nifute hizo habari na huyo mtu nisimtake kabisa, asisogee katika mipaka yangu. Na nisije nikafanya makosa kama hayo, kwa sababu nitapata laana kubwa. Zamda anasema marafiki wa mama waliondoka, ndugu wakaendelea pale kuongeongea, baadaye akaondoka. Na mama akasema sitaongea na wewe kabisa. Sitaongea na wewe. Nakumbuka ndugu yangu ambaye ananifuata. Aliniambia, Zamda, unaona maamuzi yako ni sahihi? Nikamwambia ndiyo. Wewe unajua. Nikamwambia, mdogo wangu, achilia watu wanaokuja. Hawa marafiki wa mama ambao sijui anafanya nao biashara, marafiki zake wa karibu. Angalia ndugu zake. Mdogo wangu, tunaishi maisha magumu, hatuwezi kataa. Tunawezaje kataa ofa kama hii? Nikamwambia, hivi nikuulize, kama wewe ndugu yako wa upande wa babako pengine anakuja na anataka kukupeleka shule nzuri, akufikishe katika ndoto kubwa, ungekataa? Au mimi ndo nahukumiwa kwa sababu naonekana nimeingiwa na tamaa? Nakumbuka mdogo wangu akasema, nisingekubali dada, nisingekubali dada hata kidogo, kwa sababu aliye adui wa mama ni adui yangu pia. Dada, mimi sitataka kujua mama alifanya makosa siku za nyuma au hakufanya, lakini kwa sababu si rafiki wa mama, hawezi kuwa rafiki yangu. Kwa hiyo usinipime kama nitafanya au sitafanya. Sitafanya. Nisingekubali kumuumiza mama, kwa sababu katika magumu yote niko na mama. Zamda anasema, nikamwona mdogo wangu anazungumza kwa sababu hajapata hiyo ofa. Unajua watu wanazungumza kwa sababu, yani ni swali kama inge sasa haipo, ndio maana na ujasiri wa kunijibu hivyo. Naona kama baba alishaniachia sehemu ya mali ya kutimiza ndoto zangu, na sio kama mimi nataka magari, mimi nataka nyumba, mimi nataka nipate elimu bora. Na elimu bora mimi nachoamini ni shule bora. Shule ambayo ina walimu. Shule ambayo walimu wanaingia darasani. Ufundishaji wake unakuwa mwepesi. Utaelewa. Walimu wanawekeza nguvu nyingi kuhakikisha shule yao inafanya vizuri. Zamda anasema, naona kila mmoja ameniona mimi adui. Zamda anasema, lakini mipango tuliokuwa tumepanga mimi pamoja na shangazi lazima iendelee, kwa sababu shangazi alikuja na kumtuma tena mtoto. Akaja akaniita kwa ajili ya kwenda kufanya shopping katika hii siku ambayo tumekubaliana. Zamda anasema, nilipokutana na shangazi akaniambia, ni vipi, unajua nilipita hata jana, lakini siku nikamtuma mtu, haukufanikiwa hata kuja. Nikamwambia jana sikutoka kabisa, labda alikuja kuniulizia, lakini mazingira jana hayakuwa mazuri. Akaniambia, ni nini? Nikamwambia, si unajua nimeamua kumwambia mama ukweli, lakini mama bado haniungi mkono katika maamuzi yangu. Akaniambia, hawezi kukuunga mkono kwa sababu mara zote anatuonaga sisi ni maadui, lakini sio kweli. Sisi sio maadui zake. Na hiyo utakuja kuithibitisha baadaye, kwa sababu sasa hivi anazungumza kwa sababu anachowaza ni uadui tu. Twende zetu tukafanye shopping. Ingia kwenye gari, twende zetu tukafanye shopping. Zamda anasema, nikaingia kwenye gari,
naenda kufanya shopping kwa ajili ya kwenda shule. Vifaa vinavyohitajika shule ndio shopping yenyewe tunaenda kuifanya. Na wakati tukiwa kwenye gari tunaenda kwenye maduka kwa ajili ya kununua vitu vya shule. Shangazi aliniambia, nimeingoja siku hii kwa miaka nikutane na wewe.